Leo tumepata fursa tukiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika mapokezi ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na taarifa ya TAKUKURU. Katika taarifa hiyo, katika upande wa maeneo mbalimbali, imeainisha maeneo ya mafanikio na maeneo yenye changamoto. Lakini katika ofisi yangu, kama mnavyofahamu, kwamba inasimamia halmashauri 185 ndani ya nchi hii, ndio maana kuna taarifa maalumu ambayo inagusa mamlaka za serikali za mitaa, ukiachia ile taarifa ya serikali kuu, taarifa ya mashirika ya umma, lakini kuna taarifa maalumu ya mamlaka za serikali za mitaa. Katika nchi yetu tuna mamlaka serikali za mitaa zipatazo 185. Aki taarifa ya ukaguzi iliyofanyika imeonyesha kwamba kuna halmashauri 8 zimepata hati chafu kati ya halmashauri 185. Halmashauri 8 zimepata hati chafu kati ya halmashauri 185. Kufuatia taarifa hiyo, ofisi ya TAMISEMI imejipanga kuchukua hatua kali kwa halmashauri hizo zote ambazo zimefanya vibaya hizo halmashauri 8. Jambo la kwanza, namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Engineer Joseph Nyamuhanga kuanza kufanya uchambuzi wa taarifa hiyo na kuweza kuwatengua wale maafisa wakaguzi wa ndani, kwa sababu nilitarajia kwamba katika ukaguzi wa ndani wa kila halmashauri, mkaguzi wa ndani jukumu lake kubwa na kuisimamia mwenendo wa halmashauri unaenda vizuri. Kama mkaguzi wa ndani yupo lakini inaonekana halmashauri yake inafanya vibaya, ina maana ameshindwa kuishauri vyema halmashauri yake. Kwa hiyo wakaguzi wa ndani, namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya TAMISEMI awaondoe katika nafasi zao mara moja, mara baada ya uchambuzi wa taarifa hizo. Pia waweka hazina. Mweka hazina ni mtu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba utaratibu wa kifedha na miongozo mbalimbali ya kifedha, yeye ndio mshauri mkuu na msimamizi mkuu katika hiyo idara ya fedha. Kwa hiyo namwelekeza Katibu Mkuu Nyamuhanga katika zile yale mashauri 8 ahakikishe tunaweka watu wazuri katika nafasi hizo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunadhibiti fedha za serikali. Akieneo tatu, eneo la wakurugenzi. Kwanza, sijaridhika kabisa na kwamba mkurugenzi wa halmashauri, licha ya kutoa mafunzo mbalimbali na maelekezo mbalimbali ya usimamizi na udhibiti wa fedha, lakini wakurugenzi hao wameonyesha halmashauri zao zimefanya vibaya. Hiyo kwa sababu wakurugenzi, mamlaka ya uteuzi iko kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manake na mamlaka ya uteuzi na utenguzi. Nitawasilisha majina hayo ya wakurugenzi hao 8 kwa mamlaka ya uteuzi kuweza kutoa maamuzi kwa kadiri itakavyoona inafaa. Lakini namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya TAMISEMI achambue vyema taarifa hiyo kwa kina, kwenda kubainisha watu wengine wote waliotajwa katika taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ambayo taarifa inagusa mamlaka serikali za mitaa katika halmashauri mbalimbali, ambayo inawezekana wako nje hizo halmashauri 8, lakini halmashauri zao nazo zimeguswa kwamba hata katika mwenendo, hata kama umepata hati safi, lakini inaonekana kuna mtu mmoja alifanya vibaya. Katika hilo namwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI asimamie eneo hilo la watendaji wengine na kuchukua hatua mara moja. Na pia niwaelekeze wakuu wa mikoa na makatibu wa utawala wa mikoa, wale ambao mikoa yao imefanya vibaya na kupata hati chafu, wajitathmini. Sekretari zetu za mikoa, ambao naamini ndio walikuwa ni wasimamizi wa karibu wa halmashauri hizo ambazo ziko katika maeneo yao, walipaswa kushauri mapema sana mwenendo na matumizi mazuri ya fedha za serikali katika mikoa yao. Kwa hiyo wakuu wa mikoa na sekretari za mikoa zijitathmini katika mwenendo wa halmashauri zao ambazo zimefanya vibaya. Pia niwaagize mikoa sasa, taarifa hii mara baada ikishawasilishwa, ikishawekwa rasmi bungeni pale, sasa waanze mchakato wakuu wa mikoa kupita katika halmashauri zao, kwa sababu mimi imani yangu kwamba wakuu wa mikoa na sekretari za mikoa ziko kule, zinaanza kufuatilia maeneo mbalimbali. Kitendo ambacho kiona kwamba mpaka halmashauri
inapata hati chafu. Maana yake ni kwamba kuna watu inawezekana jambo la usimamizi halikuwa vizuri. Kwa hilo, hili ni agizo langu na hatua hizi sasa zichukuliwe mara moja, na ndo kama nilivyosema katibu mkuu ofisi ya TAMISEMI achukue mara moja kwa kutengua. Sio kubembelezana, kwa kutengua. Nafasi zote waweka hazina katika zile halmashauri nane, internal auditors ambao wao ndio washauri katika eneo hilo, lakini hawa watu wengine wanane wakurugenzi wa halmashauri, kwa sababu mamlaka zao za uteuzi ziko kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutawasilisha majina yao ili mradi rais aweze kufanya maamuzi kwa kadiri atakavyoona inafaa.